mixing katika audio si ngumu kama wengi wanavyofikiria. Isipokuwa maelezo kuhusu mixing ndio yanafanya watu wengi waone mixing ni ngumu. Leo nitajaribu kutumia lugha nyepesi na mifano halisi ili uweze kuelewa dhana nzima kuhusu mixing. Japokuwa sitaingia kwa ndani sana kuhusu science inayotumika ndani ya mixing, lengo langu ni kumfanya mtu aweze kuelewa dhana nzima kuhusu mixing. Kabla sijaendelea ni kukumbusha kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Ili uweze kuelewa dhana nzima kuhusu mixing, fikiria kama upo jikoni unataka kupika wali. Vitu ulivyonavyo kwa ajili ya upishi ni pamoja na mchele, chumvi, mafuta na maji. Unaamua kuweka sufuria kwenye moto na baadaye unaweka maji. Na baada ya maji kuchemka, unaamua kuweka mchele, chumvi na mafuta. Kutokana na mfano huo, tunaweza tukajiuliza maswali yafuatayo. Kwa nini tunatumia chumvi kidogo kwa ajili ya kupika mchele mwingi? Au chakula kitakuwaje endapo maji yakiwa mengi kuliko mchele au mchele ukiwa mwingi kuliko maji? Kupitia mfano huu utagundua kwamba mixing ipo kila sehemu na idea ya mixing ni ile ile. Isipokuwa kinachobadilika ni vitu na mazingira. Kwa kifupi naweza nikasema mixing ni jinsi unavyoweza kubalance kitu kulingana na umuhimu wake. Kama ambavyo huwezi ukaweka maji mengi kwenye kiasi kidogo cha mchele, ndivyo hivyo huwezi ukaweka gitaa iwe na sauti kubwa kuliko vitu vingine katika audio. Matumizi ya kick katika audio si sawa na matumizi ya bass, na matumizi ya melody si sawa na matumizi ya chord. Hivyo basi, unapomix audio ni lazima uzingatie umuhimu pamoja na matumizi ya chombo husika. Binafsi huwa naitenganisha mixing katika hatua kuu mbili muhimu. Hatua ya kwanza ni pre-mixing na hatua ya pili ni mixing halisi. Pre-mixing ni mixing ambayo unaifanya muda huo huo ambao unatengeneza beat au unarekodi. Wengi hujaribu kuweka effect mbalimbali kwenye vitu mbalimbali ili mradi kuhakikisha kama vinakaa vizuri na vitu vingine walivyopiga. Wengi hutumia effect kama EQ, compressor, delay, reverb, modulation plugins pamoja na effect nyingine ambazo zinaweza zikasababisha kitu husika kisound unique. Lengo kuu hapa ni kuhakikisha chombo husika kinalia vizuri kuendana na vitu vingine ambavyo umevipiga. Mixing halisi ni ile ambayo unaifanya baada ya wimbo kukamilika au baada ya kumaliza kutengeneza beat. Wengi katika hatua hii hupenda kuwapa watu wengine wafanye mixing ili kupata ladha ya sikio tofauti. Katika hatua hii, lengo haliwi kukifanya kitu kimoja kilie vizuri kwa kuungana na vitu vingine. Ila hapa lengo ni kuhakikisha vitu vyote ambavyo umevipiga vinalia kwa ushirikiano. Mwisho nimalizie kwamba pre-mixing na mixing halisi ni aina za mixi ambazo unaweza kuzifanya kwa wakati mmoja. Yaani muda huo huo unaweza kufanya mixing halisi na muda huo huo ukafanya pre-mixing. Ili uweze kupata mixing nzuri ni vizuri kujaribu vitu mbalimbali. Usiogope kujaribu vitu kwa sababu jinsi unavyozidi kujaribu ndivyo jinsi ambavyo unaweza kugundua mbinu zako mpya za kufanya mixing. Basi kwa leo niishie hapa, nikushukuru kwa kutazama video hii na nikukumbusha kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Cha ziada ni kwamba unaweza kutufollow kwenye Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Aroncademy. Thanks for watching. See you.